البيان وجعل نسله من سلالة من طين ثم جعله في قرار مكين إلى قدر معلوم. اللهم صل على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nami nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimama katika kucha Mungu. Ndio jambo ambalo kila mmoja anatakiwa ajivishe, awe nalo, iwe sehemu kubwa katika maisha yake. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta wanadamu au amemleta mwanadamu katika mgongo wa ardhi aje awe khalifa, awe mtawala wa kusimama katika ardhi hii na kuvisimamia vilivyomo, kwani ndiyo alivyoamua yeye baada ya viumbe mbalimbali kukataa amana kubwa ya usimamizi, akaibeba mwanadamu. Ndugu Waislamu, kwa hakika mwanadamu ni kiumbe mtukufu, ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemsifu kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim: laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri sana. Ahsan kwa mubalagha, yani vizuri zaidi, yani hakuna zaidi ya hapo. Tumemuumba mwanadamu ahsani taqwim, kwa umbile lililo zuri, lakini thumma radadnahu, kisha tutamrejesha huyu tuliyemuumba kwa umbile hilo zuri, asfala safilina, chini kabisa ya walio chini. Ndugu Waislamu, wanadamu tumesema ana hadhi kubwa, na kila aya ambayo katika Qur'ani inamtaja mwanadamu inamuonesha binafsi ajitizame yale ambayo Allah ameyafanya kwake. Wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi ndani ya maumbile yenu, ndani ya nafsi yenu hamuoni nilichokifanya kama mimi Mola wenu? Pamoja na utukufu tuliopewa wa usimamizi wa dunia hii, basi tunatakiwa tumuogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mtu anapokuonesha jambo hili kama mwanadamu, wewe usifanye kwa sababu Mwenyezi Mungu halitaki, na wewe ukaona kama yule anayekwambia vile hakupendi au hakutaki, ni kutokujifahamu kiimani. Mwanadamu kwa alivyo, ile asfala safilina tuliyosema, anaweza akarudi time yoyote kwa sababu ya kujitambua yeye nani. Falyanzuril insan mimma khuliqa, hebu ajiangalie mwanadamu mimma khuliqa, kaumbwa kwa kitu gani? Kama alivyo unaambia jitoe mwenyewe, nini umeumbwa kwa nini? Khuliqa mimma, tena dafiq, ya ameumbwa kwa maji yenye kuchupa. Hayo ni maji ya uzazi. Ukiangalia yale maji ya uzazi, ikesha ukijiangalia wewe na ubausa wako, usema mimi ndo nimetokana na haya, itawezekana hivi? Kama akili yako inataka kukuhoji. Lakini hivyo ndo Allah alivyosema, falyanzuril insanu ila ta'amihi, ajiangalie hivyo alivyo na ubausa wake na nguvu zake na afya yake, aangalie mimma khuliqa, kaumbiwa kwa nini? Sasa jawabu kwamba ameumbwa na hayo maji dhaifu, ukitia hapa kwenye kiganja cha mkono, ukiyasugua dakika 2 yamekauka na huoni image yoyote. Huyo ndo mwanadamu.
lakini kwa kuwa ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake amemfanya kuwa hivyo alivyo, basi hapaswi kuwa mwenye kusahau neema zote dhahiran wa batinan ambazo Allah amemmiminia kwake. Maana sikupewa, amemiminiwa tele neema ambazo wa in ta'uddu la tuhsuha, kama mtazihesabu hamzifikishi mwisho. Sasa aliposema khulika min ma'in dafiq, hapo ndipo ilipoanza ile wa khulikal insanu dha'ifa, ameumbwa mwanadamu dhaifu sana. Na udhaifu, jiangalia hayo maji tuliyosema yana umakini gani, yana namna gani ya kumfanya mtu awe hivyo alivyo. Lakini Allah ndo kakuumba wewe, kwa process ndo imeanza hapo. Kwa hivyo udhaifu wetu tufahamu, tumeanza na asili gani ya mwanadamu. Aliumbwa kwa udongo, Allah akabadilisha modality akasema wacha, sitaki tena kuumba kwa udongo, nataka kuumba kwa maji dhaifu. Yeye mwenyewe mwanadamu akijiona basi ajijudge, ajipime, aone kwamba mimi kweli muumba wangu ana nguvu kushinda mimi na udhaifu wangu huu. Na udhaifu huu unaonekana kila dakika, kila muda, kila sehemu, kila mahala. Ukijiangalia kama wewe ile body system yako inayofanya kazi, wewe mwenyewe hata hujui sasa kinachoendelea ndani ya mwili wako. Utajisikia labda ninaumwa tu, ukaenda kwa physician atakwambia unaumwa na hiki na hiki na hiki, utaalamu wamepewa. Lakini sasa kama atakupa dawa atakazokupa, atakufanyia check up atakufanyia, lakini mwenye mwili akisema kiungo hichi kiwe dhaifu na kisifanye kazi tena, hakifanyi hata kwa dawa gani. Ndugu Waislamu, kwa hakika udhaifu huu ndio sehemu ya maumbile yetu. Lazima tujijue, tumche Mwenyezi Mungu sana, tumuogope. Hata vitu mbalimbali Mwenyezi Mungu, falyanzuril insanu ila ta'ami, hebu angalia chakula chake. Maana mwanadamu hawezi kuweka bila kula. Chakula chake kinatoka wapi? Falyanzuril insanu ila ta'ami, hebu angalia chakula changu mimi na wewe kinatoka wapi? Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habban, akataja hizo ainaban na vinginevyo. Nataka kusema ni kwamba angalia wewe ila taami, chakula chako wewe unaweka kisiki tu basi, unakwenda unachimbua ile ardhi unaweka kisiki. Nani anatia majani? Nani anatia mizizi? Nani anatoa muhogo? Ule muhogo ile element za muhogo mpaka kwa muhogo ukaona ama una test ladha, uchungu, laini, unawiva au hivi, ni nani? Hii ndo tauhidi. Ajiangalie mwanadamu alivyo dhaifu na neema alizomiminiwa na Mola wake. Hatupasi kusahau hata kwa sekunde moja. Allah akikwambia angalia chakula chako kimeanzaje, anakueleza kimeanza hivi. Jiangalie maumbile yako yameanzaje, anakuambia umeanza hivi. Huo ndio ukweli ambao Allah anatuambia. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ule udhaifu wetu tukubali kwamba kila mmoja wa khulikal insanu dhaifa, tumeumbwa dhaifu, lakini udhaifu wetu usitupelekee kusahau ule utukufu wa Mwenyezi Mungu katika kuona kwamba yeye yuko ndani yetu na remote anayo yeye, remote controller ya miili yetu. Hakuna mtu atakayesema mimi huu mkono wangu. Mkono si wako. Hukujua hata material ya mkono ni nini yaliyofanywa mpaka mkono ukawa hivyo. Unayajua kama mkono wako? Unapokuuma uamrishe mkono usiniume, huwezi. Haya ni mambo ya tauhidi, ya kujijua mwanadamu kwamba yeye ni nani na hapasi kusahau hata namna moja. Na Mwenyezi Mungu alipoonesha udhaifu wa mwanadamu zaidi, ile aya tuliyosema mwanzo, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, imepita karne tele. Mwenyezi Mungu aliumba hii dunia yake kwa ukubwa aliofanya, akatia aliyatia, akaingiza yote aliyotaka kuingiza, mwisho ndo akampeleka mwanadamu. Na kumpeleka mwisho ni kuonesha kwamba kama kuna viumbe vina nguvu viko zaidi yako, kama kuna viumbe vina uwezo viko zaidi yako, kama kuna viumbe ambavyo vizuri viko zaidi yako, lakini wewe mwanadamu nimekutukuza, wala kad karramna bani adam.
tumempa heshima kubwa mwanadamu. Tuitumieni heshima hii vizuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie tuwe wenye kujifahamu udhaifu wetu, na udhaifu wetu isije kuwa hasara dhidi yetu kwa kumsahau Mola wetu kwa neema alizotupa. Mola tunakuomba utujalie yale yote mema ambayo unayaridhia, utupe taufiki ya kuyafanya na uyakubali ya Rabbil Alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله الواحد القهار العزيز الجبار مكور الليل على النهار تبصرة لذوي القلوب والأبصار. اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأخيار وعلى آله وصحابته الأبرار. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله. Ndugu Islam, naendelea kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja nami kuihusia nafsi yangu. Jambo hilo ni jambo adhimu ambalo kila mmoja wetu hana budi lazima awe nalo katika maisha yake ya kila siku. Ndugu Islam, kwa hakika kila mmoja wetu ana umri alionao. Tumeshaishi dhama ambazo kila mmoja ameziona. Basi ajue kwamba tulikotoka ndiyo kurefu, palipobakia ni pafupi. Hatupasi kuwa na namna yoyote ya jeuri wala kibri kwa Mola wetu. La tatakabbar ala nnas, usifanye jeuri kwa watu. Binasabika, kwa sababu ya nasaba yako. Fasluka min turabi, asli yako jijue ni mchanga, gongo. Tudasu bil aqdam, unakanyagwa na miguu, ndo asli yako mwanadamu. La tatakabbar ala nnas bijamalika, usijione mzuri, usifanye kiburi kwa sababu unajua umerefuka sana, rangi yako njema, una tambo. La tatakabbar ala nnas bijamali, kwa uzuri wako. Fabatinuka ghaira jamili, ndani yako uko sawa. Walau tarakta nafsaka duna nadhafatan ladhaa jamaluka, na kama mwanadamu unajiona mzuri, una tambo kubwa, kaa siku mbili usikoge. Inua mkono wako, jiduse sehemu ya kwapa, utaona kwamba ule udhaifu ndio huu. Vaa nguo siku 4 au 5 katika tropical country kama zetu hizi, ikesha ujiangalie wewe ukikaa na mtu. Hebu nenda haja ikesha usijisafishe. Huo ndio udhaifu wetu. Kwa hivyo la tatakabbar, usije ukafanya kibri mwanadamu. Fabatinuka ghaira jamili walau tarakta nafsaka duna nadhafatan ladhaa jamaluka. La tatakabbar bimalik, usifanye jeuri ukatakabbar kwa mali. Falmalu aradhun zailun yadhhabu wa yaji, mali ni lengo dogo sana, linakwenda na kurudi. Kuipata ndio kosa. Kuna watu walipata mali baadaye wamefilisika. Kwa hivyo mali isiyo kigezo cha kufanya wanadamu ukajisahau, ukasahau binadamu wako na asili yako na ulikoanza. La tatakabbar biilmika, usifanye kibri kwa ilmu yako. Fal ilmu hujjatun alayka, ilmu ni hoja dhidi yako. Kama hujajifunza ukafunza wengine kama unavyoelekezwa, ukaona mimi nimesheheni na ilmu, hapa hatubagui. Tukisema ilmu ndio tuna generalize elimu zote. Kama wewe hivi mwalimu, maana yake lazima uwe na wanafunzi. Ukiwa wewe una elimu husomeshi, wewe maana yake hupo katika una elimu, kwa sababu itakuwa haionekani, kwa sababu hujaigawa kwa wenzako.
Kwa hivyo wa maasiyatul alimi a'zamu 'inda Allah min maasiyatil jahil, maasi atakayofanya mwana wa chuoni yana adhabu kali zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko maasi ya mtu mjinga. Kwa hivyo usijiona umesoma, una madigrii yako, una PhD yako, una manini, ukanyanyapaa wengine kwa nafasi ulionayo kwa sababu ya elimu yako. Tumia elimu yako kwa manufaa yako na wenzako. Kupewa hiyo elimu imekuwa wewe ni taa, wengine waone kwa mwangaza wako. Nakuomba Allah subhanahu wa ta'ala utujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabahu birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن ستة الباقين. اللهم واصلح ولاة المسلمين خصوصا منهم الرئيس زنجبار دكتور حسين بن علي بن ويني، ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجدب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد رسول عليه الصلاة والسلام، وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعلنا شقيا فينا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استقيموا واعتدلوا وقاربوا وترصفكم فإن تصيت صافي من تمام الصلاة. Tuangalie mistari yetu, ndiyo dira ya kunyoosha safu zetu. Haka kunyoka kwa safu ndio utimilifu wa sala zetu. Istawu yarhamkumullah. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن
نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Astaghfirullah. Allahumma tassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Ndugu Islam, kuna taarifa hapa tatu. Taarifa ya kwanza ile yetu ya kawaida. Msikiti huu ili uende manake unahitaji gharama na michango yenu ndio muhimu. Hii ndio ya msingi sana. Lakini nyinginezo nazo ni za msingi. Tuna maiti hapa ametokea Migombani, tutamsalia. Tunaomba tusitawanyike, kwanza tufanye hili jambo la faradhi kifaya kumsalia mwenzetu. Kuna maiti ametokea Migombani. Kwa taarifa tulizonazo, huyu mama aliyefariki atakuwa marehemu rais wa pili almarhum bwana Abud Jumbe Mwinyi. Mjukuu wake ndio kafiliwa na mke wake ambaye ndio huyu tutamsalia hapa, na tutazikwa unakorekwa insha Allah taala. Na taarifa nyingine ni kwamba tuna ndugu yetu Sheikh Ahmed Kasim almarhum, kishakuwa sasa, wiki iliyopita ametutoka. Sheikh Ahmed Kasim alikuwa ni muumini mkubwa wa msikiti huu, kama unavyoona maji na samaki hawezi kuukosa. Amefariki labda siku 6 zilizopita au wiki moja, na tulimsalia kwa Muhammad Ali pale, tukamzika kule nyuma. Kwa hivyo tunataka tufanye dua maalum ya mwenzetu huyu ambaye muda wake umefika, amerudi kwa Mwenyezi Mungu. Tusiwe tumemsahau hata kwa dua. Na maiti yanavyokuwa kule makaburini, kama mtu aliyezama baharini, anasubiri nani atapita huko. Kwa hivyo wao wamekaa huko makaburini, wanasubiri nani atanikumbuka anurushia angalau life jacket, ambao ndio hizo dua zetu. Kwa hivyo inshallah Sheikh Ahmed Kasim tutamwombea dua, lakini maiti yetu hii Mheshimiwa Mufti atatuongoza, na baadaye dua inshallah naibu mufti atatulia dua, na itakuwa ndio ikhtitamu ya mjumuiko wetu huu inshallah. Kwa hivyo naibu mufti atatuongoza sala kwa mujibu wa habari niliyopewa, na dua atatupa mufti inshallah kwa sababu ya hali. Kwa hivyo inshallah tutasoma dua zile kwa pamoja baada ya kumaliza hili, zile za Sheikh Ahmed Kasim na huyu marehemu pamoja na zile nyingine ambazo tunakuwa tunaomba kawaida. Kwa hivyo inshallah naomba tumlete maiti sasa kwa ajili ya kumsalia, ili tupate wingi wetu, kwa sababu kila mtu ana harakati hapa. Tunataka tumsalie, kila mmoja apate hizo fadhila. Tunaomba maiti aletwe mbele ili tuweze kumsalia inshallah. Kuna taarifa yote? Na hizi taarifa za ziada mingine nimeambiwa nitoe. Marehemu alikuwa haishi hapa, lakini bila shaka wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali wamefika hapa. Tunaomba zichukue hizi taarifa kwamba mpaka tunakuja kumsalia, wale ndugu zake watachukua dhima ya kuchukua dhamana zote za madeni na mengineyo, ambayo kikawaida wanadamu tunapitia hayo mambo. Kwa hivyo yoyote atakayekuwa amekwazana na huyu marehemu, basi fursa hii ya kuombewa radhi mbele ya waumini, na hizi salamu zifike kwa wengine kwamba aliposaliwa, kama alikuwa na chuki na mtu au kukwazana kwa namna yoyote, basi inshallah iwe mwisho hapa, na yeye tumsalie akiwa hana tatizo lolote na wenzake. Moja kwa moja. صلاة على الميت رحمكم الله. استووا. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لهذه المائدة التي صلينا عليها مغفرة عامة، مغفرة تامة، مغفرة لا تدع بعدها ذنبا. اللهم اغفر لها قبرها وارفع درجتها وعلي منزلتها واخلف لها في عقبها وادخلها في العليين وآت كتابها بيمينها فابيض وجهها يوم تبيض الوجوه برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Naomba tufanye subira kidogo, tumruhusu Mheshimiwa Rais atoke na hatimaye tutatoa maiti inshallah. Leo tulikuwepo katika msikiti huu wa Mwembe Shauri uliopo mjini Zanzibar, ambapo tumekuletea swala ya Ijumaa moja kwa moja tukiwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambapo mara tu baada ya hapo tuliweza kuswali swala ya jeneza, na kwa sasa ndio watu wakiwa wanaelekea kuweza kumsindikiza maiti na wengine tena wakiwa wanaelekea nyumbani katika majukumu mbalimbali. Na sisi kama ada yetu ilivyo hapa ni kuweza kuzungumza mawili matatu kwa wale ambao waliokuwa na mzee wangu kidogo naye hapa. Na mzee, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaweza kumwangalia mtazamaji moja kwa moja. Na unazungumzia vipi kuhusiana na utaratibu wa Mheshimiwa Rais, ambapo ni utaratibu wake wa hatua baada ya hatua kuswali leo msikiti huu, kesho msikiti huu, lakini leo tumejumuika naye hapa katika msikiti wa Mushawwar. Unasemaje katika hili? Karibu sana. Hili ni jambo zuri sana na mimi nafurahi sana kwamba kila msikiti anapita tunaswali naye pamoja. Huu ndio Uislamu hasa. Sasa Uislamu hauwezi kuchagua na Uislamu hauchagui inshallah. Nini sasa wito wako au maoni yako? Aendelee na utaratibu huu kwa kila wa kupita kila msikiti tukaswali naye pamoja. Utaratibu mzuri sana. Asante sana. Asante. Shukran. Asante mzee wetu naye hapa katika msikiti wa Mwembe Shauri. Alikuwa ni mwenye kuweza kuzungumza na sisi chochote hapa, lakini vile vile kama ilivyo ada yetu ni kwamba tunao watu mbalimbali
ambao waliokuwa wamehudhuria hapa katika msikiti huu, tutaweza kuzungumza nao na namna gani jinsi hali halisi ilivyo kutokana na mustakbal wa namna ulivyo. Lakini mbele yangu nao hapa samanini kidogo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan. Naam. Kidogo alhamdulillah, tumejumuika pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na imekuwa ni ada yake kuweza kuswali misikiti tofauti tofauti. Tungeomba tu kwanza ujitambulishe pamoja na kuweza kulizungumzia jambo hili moja kwa moja kwa sasa. Karibu sana. Mimi naitwa Amur Rajabu Mgeni. Ni msaidizi muadhini wa hapa msikitini. Ni msaidizi muadhini. Kwa hiyo ni wenyeji wa jambo hili. Unazungumzia vipi sasa msaidizi muadhini wa msikiti huu mara baada ya kupata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais jafafalau kwamba ni kawaida mara kwa mara, lakini kwa hii siku ya leo unatuambia nini? Karibu sana. Sisi tumefurahi sana kwa ujio wake hapa msikitini, na vile vile kutokana na msiba huu lo kuwepo hapa. Kwa hivyo tumejumuika pamoja, japo sikuwa na taarifa kwa sababu nilikuwa niko Mwangapani. Nimefika tayari khatibu kashaingia, kwa hivyo nimesikia kuwa kuna maziko, kwa hivyo tumejumuika na maziko. Asante. Na swala la Mheshimiwa Rais kuswali misikiti tofauti tofauti nalizungumzia vipi? Ni swala zuri, kwa sababu hapo zamani mara nyingi ilikuwa sana rais anatumia msikiti huu. Zamani marais wingi toka Dr. Salmin Amor na walofata Mheshimiwa Karume, Mheshimiwa Dr. Sheni, lakini Hussein Mwinyi ka change hiyo system. Kwa hivyo yeye anapiga tofauti. Kwa hiyo katika misikiti mikongwe au misikiti ambayo ni maarufu sana kwa kuswali viongozi, na maana mmoja wapo ni huu. Ni hapa. Mara nyingi wanakuwa viongozi walikuwa wakisali hapa. Sasa hili jambo lake wewe unalizungumzia vipi zaidi katika kuweza kushajisha pamoja na kuangalia kwa sasa katika hili? Ni vizuri kwa sababu misikiti yote ni ya Waislamu na Waislamu wote ni ndugu. Kwa hivyo akija kusali hapa, akisali Kiembe Samaki, akisali Vuga, akisali Shamba, maana anabadilisha mara Makunduchi, mara Mkokotoni, mara Bumbwini huko Mwangapani, mara yote ni katika kuweka watu wawe kitu kimoja. Yani wajue kwamba rais wetu anatujali na anajali wananchi wake.